Pete nzuri, nguo nzuri sana. Madale hizi. Ni bakali sana. Siko madale. Dale container, wazo container. Nzuri kabisa. Tamu kabisa nyumba hizi. Nani kuonyesha mazingira. Nyumba safi kabisa. Viti vile pale. Nyumba vitatu. Nyumba vitatu. Sibiri hapa. Sibiri kubwa kabisa. Sija hapa jikoni hapa. Jiko lina makabati safi. Mlango kutokea kule. Sibiri kubwa. Chumba cha kwanza hiki hapa. Nyumba ni mpya ya kulala. Nyumba ni mpya. Hapa ni mlango wa chooni. Umefunga public toilet. Master bedroom ndio hii hapa. Master kubwa kabisa. Choo venture. Chumba cha tatu ni hiki hapa. Ni wazo container hapa. Jirani na lami, nyumba iko karibu na barabara sana. Karibu sana mteja wangu. Karibu sana.